hawa na hati ngalago turu umu na rangi yadi wila wadu yu kwa umu kari sibi ya kwa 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 asante asante thank you kusika tuge tena direction ya nije na sube seka isu wete tu tiga tagi teko wale piho teko piho teko oh sorry sorry kuyo kagai kinya edita ino kuyo kagai ikile kia fata Niko dore predeta mami, predeta tata, predeta susu, itu obinya goro situ segitu buke. Nogai, kurea uma nagiriria, atau afarinji, ini wari kore misu. Itu kuwa ini kata tuari kia kuhoya, kurega tu sumbo ere. Na, anu ya katika mundu leo kure mofiyo ni kuona, mamu nijo ole kapanyiki roa mitu ya neka. Kuyona, karu ya maiko wa kutenia mwakuma nake oku hini. Dwaregi ya dinya disisio, piyo, Aroa kona tatarwe, wadha gya kinya gisisyo Nigeza make sure pio ne Mwada kwa gya trele, mwada mwadi kire tuwe shosho Mwada mwadi kire tuwe mami Kogu horoshi no wafata Nigele wega, wega muno kuku That kundushi wa mwisho Very important Na, nwadula togo wika Adwa ya agi, kuzi toko wajia Mwadi kire me Adwa ya agi, tiga cross family members Adwa ya agi, kuzi toko wajia Then the cross members are family The strong one, the four ones, how are you to our side? Tunapo imba, waibaji, saibieni. Newega, newega, gai, newega, gai. Niwega, niwega, gai koine akwa Niwega, niwega, gai Niwega, niwega, gai Niwega, niwega, gai koine Ujiriohana tawe Ujiriohana tawe Goroine Ito Ujiriohana tawe Ujiriohana tawe Ujiriohana tawe Goroine Ya Yesu agashoka Angile manani Na manani ni mwanzo Haria anaku Magatena tanyata Otaya kiwanzo
Aduya ya, mwede se, the boss of the family. Leinyuwe, we manage, manage. Bado akuje nafasi ya mwisho tumetoa ndio hiyo kisha kama hakuna nuclear family wale wako karibu wakuje wachukue sanduku la boda zake ndio tuingize kwa gari. Yes, nuclear family wale wa karibu wakuje wachukue mwili wa boda zake waweke kwa gari. Hale wengine tufuate maagizo yale tuliagizwa na transport manager. Familia, familia wake, waje kwa hii gari hasa.
maithori ya taraira.
know.